Aliyekuwa CJ Mutunga ajibu baada ya kushtumiwa kwa kutumia fedha za Marekani kufadhili maandamano ya Gen Z. Karibu kwenye taarifa zetu za Iran Media, nakumbuka kusubscribe. Aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga ametupilia mbali madai ya kufadhili maandamano ya Gen Z baada ya kutumiwa kutumia fedha kutoka Marekani kufadhili maandamano hayo, akitumia mitandao yake tofauti ya kijamii kuzungumzia hili. Mwanaharakati maarufu nchini Kenya Boniface Mwangi amesema alipata ujumbe unaodai kuwa mwanabloga mashuhuri wa chama cha UDA Dennis Itumbi ameajiri wanabloga kadhaa kabla ya maandamano yaliyopangwa kufanyika Jumanne. Akitumia mitandao yake tofauti ya kijamii kuzungumzia hili, Boniface Mwangi ameelezea kuwa jaji mkuu huyo wa zamani hana uhusiano wowote na maandamano yanayoendelea. Aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga, ambaye pia aliingia kwenye mitandao yake tofauti ya kijamii kuzungumzia swala hili, ameelezea kuwa mwanabloga mashuhuri wa chama cha United Democratic Alliance Dennis Itumbi anajaribu kumtisha. Mutunga, hii sio mpya. Nimejaribu Itumbi juu ya swala hili siku za nimemjibu samahani Itumbi juu ya swala hilo siku za nyuma. Kinachoendelea hapa ni vitisho vya serikali kupitia watu walioajiriwa. Ujumbe wangu wa kisiasa umekuwa kwamba mirengo miwili ya kisiasa nchini Kenya ni watumwa na wa maslahi ya kigeni, alisema. Kwa lugha ile ya kimombo, ningependa sana nikusomee ujumbe wa kijaji huyo kwa kukana madai ya kufadhili maandamano ya Gen Z. Ulikuwa unasema hivi: This is not new. I have responded to Itumbi on the issue sometimes back. What is going here is a state intimidation through hired individuals. My political message has been that the two political factions in Kenya are enslaved by foreign interest. Hizo taarifa za hivi sasa unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Hii ni Iran Media.